jina lake la utani anaitwa CID. Na ni mara nyingi huyu kijana ametusumbua sana upande wa Shirera sublocation. Ng'ombe mingi zimeibiwa huko. Tunapotafuta tunapata ni yeye, lakini evidence ya kumpata nayo huwa hatuna. Lakini kwa leo tumepata na nyama kwa nyumba yake. Tayari ng'ombe imechinjwa na ngozi iko hapo nje. Tunataka serikali itusaidie. Imekuwa muda mrefu sana anachukua ng'ombe ya watu na si ng'ombe ya kwanza. Hii ni mara karibu 10. Akienda Kakamega leo kesho anatolewa. Akienda Kakamega kesho anatolewa. Hii ndio kifaa ambacho anatumikia kuchinja ng'ombe ya watu kila mara. So tunataka aidha serikali tusaidie, ama kama wataki wenyewe tukisaidia wenyewe. Tume confirm tumepata ng'ombe iko sitting room, bedroom. Imechinjiwa, imeenda juu kwa kosolota, matumbo ishasafirishwa, nyama nyao dijui ni huwa nani huwa anapeba. So mimi kwa uwezo wangu wangedipea jukumu nichome hii nyumba. At least huyo kijana akitoka huko ajue benye ataenda. Na ni muda mrefu sana, si kwa ajili ya corona. CID ametusumbua, tumepata amechinjia nyama kwa nyumba. Nyama iko kwa nyumba, ng'ombe ya mtu. Huyo mtu hata ipata already imeenda hivyo, imechinjwa, wametoa ngozi. Sasa serikali ituambie mwelekeo, tunaenda wapi? Mambo na corona kama ndio inaleta wizi, watuambie, watupe mwelekeo. Nimeweka matumaini yangu yote katika hiyo ng'ombe. Si nilikuwa nalala njaa, lakini sikuwa naitoa. Nilikuwa na watoto wako kwa shule, nilikuwa nataka niuze, nikapata wacha ikae kidogo iweze kunipa faida. Mpaka wakati huu mtu akaacha kuichukua tu bure, amekucha mpaka ameiua. Tulipomulika tochi, kweli wananchi na sikuamini macho yangu. Nimekuta ng'ombe mzima imehangiwa, ngozi iko hapo na uchafu ya tumbo yote. Lakini kichwa ndio sikuona. Jamaa huyu alipojitokeza alitoa shilingi 10,000 anipatie nimfiche. Mimi nikasema wewe umeharibu jina yetu area hii, mambo ya shilingi 10,000 siwezi. Niliweza kupiga simu kwa chifu nikamwambia, chifu, vile uliambiwa ndivyo kulivyo, iko nyama kwa nyumba na hata mwenyewe tumemkamata tuko na yeye. Na baadaye nikasambaza simu kwa watawala wote hata Shirere, na kweli ng'ombe imejulikana imetoka kwa chifu Mchiti. Na imetambulikana, wenye ng'ombe wametambua. Nimefurahi. Na nikisema kweli serikali hii wizi bila naona haifanyiki huyu peke yake. Ukweli maneno sio. Kwa sababu kuna kavyu. Sioni bila mtu asitembea na ng'ombe kutoka Shirere paka afuke paka ng'ambo hii bila superpower kuwa ndani. Kwa nini yakutana na askari wa kavyu?